Asante, asante, asante. Arambe! Arambe! Nambango! Bango! Bango! Asante ni sana. Ala muko! Kabisa! Aya, siku ya leo tumekuja hapa tumalize ile safari tulianza mwaka jana. Tuendelee na mheshimiwa Mtutu mpaka akuwe governor. Wangapi wanaunga mkono ndugu yetu bwana Mtutu? Asanteni sana. Pia tunaunga mkono rais wa tano William Samoei Ruto. Wangapi wanakubaliana na sisi? Na sisi tukiwa mashinani tumesema tuko kwa Kenya kwanza. Tuko kwa hiyo tare tare tu. Ya pili, unajua hapa bwana Mtutu amekuwa deputy party leader, lakini juzi alijiuzulu ndio aingie UDA. Na tumekubalia yeye, si ndio? Tulikuwa na yeye. Pia mheshimiwa Tongoyo ndio huyo, tumemwambia aendelee kwa UDA, tumekubalia yeye. Sawa sawa. Lakini si mimi, bado niko na kijana yangu anaitwa Songo. Sawa sawa. Tuko pia na I forgot. Tuko na MCA. Wewe simama wewe. Tumekupatia ruhusa MCA ya alikuwa vice chairman wetu wewe. Lakini tumekubali wewe ungana na UDA. Sawa sawa. Kwa hiyo mko sawa sawa. Mko na umoja. Tunasikizana namna hiyo. Sisi ni jamii moja. Mama mingi alegala tio muera. Pero tu yani kama ba mheshimiwa Patrick ole Mtutu, si ndio? Kama tano moja jogi unata au tare tare te kwani anjina gele chitu ulipotinya haki kama ana mai kwani William kasi ni kasi embicha ni tare na la tare imara na mai mal kwani masi kweli. Basi asanteni sana, Mungu awabariki.